You should take your time. And that's why I got it in my upload. Tumia njia refu sana. Tumia njia fupi. Tumia njia fupi. Thirty seconds is inatosha. Wrong. Lakini endelea, endelea kama umeona njia. Hala? Sinakwambia uendelee kama ulikuwa umeona njia. Sasa hii ukiara utokea hapa nikwambie wrong. Sasa itamaanisha utokee huko. Kutoka the same lane. Options ujue. Simama hapo. Nionyeshe options za hiyo lane. Fikiria. Anafikiria? Ufikiria option. Siku. Niache kwenda tu. Siku tu kuendesha na kidole. Fikiria tu. Options zinafaa zikuwe kwa kichwa. Zikuwe kwa kichwa. Usionyeshe na gesture. Tulisoma options zikuwe kwa kichwa. Gari endesha na akili. So nipeleke gari. Umeshapata njia? Kama mpata njia chukua gari.
That's your gari nyuma ya blue. Hey. Eh. Nyuma ya blue na hata hakuna option kama hiyo kwenye maendesha. Lisa gari huko. Lisa, huko, huko nimetoa. Si unafikiria kwanza. Did I not say that? Ufikirie, hii gari yenda mbele ya hiyo. I don't expect you to fail. Ufikirie kwanza, not for not more than 30 seconds. Yenda nyuma. Mbele. Mbele ya blue. Nyuma ya blue. Good. Nyuma ya blue. Thank you.
nyuma ya blue. Wewe venye unafikiria ni wrong. Najua tena unafikiria. If you don't believe, just do what you don't of. Alafu uone. Uone you are wrong. Blue ametoka wapi? Peke yake. Peke yake. Huko kuna njia. Blue ametoka wapi? Enda nyuma ya blue. Blue ametoka wapi? Blue ametoka wapi? Peke yake. Peke yake. Lane gani? Lane 2 iko na option ngapi? Blue ametoka lane gani hapo? Nionyesha option za hiyo lane. So blue ametoka hapo? Kwa nini una guess? Enda nyuma ya blue ukitumia the shortest. Shortest route. Gari inaenda kwa kichwa kwanza. Kwa kichwa, mimi nufikiria vile hiyo gari inaweza toka hapo iende mpaka ifike. Bila kufanya hivyo, kwa kuguza gari. Hata hivyo useme, imekushinda. Utafute njia kwanza usigesi. Because for example, hakuna chances mingi. Just one chance.
Disha gari huko. Thank you.
mbele ya blue. Mbele ya blue. Elle est bleue. Hizo pion zake ni mbele yake. Wena mbele yake. Kwa mbele ya blue aje. Ni option gani naleta blue hapo? Kwa hiyo kwa mbele ya blue aje. Na hiyo option nini namleta hapo? Shika. Mbele ya blue. Bisa gari huko. Angalia option za blue. Ukisha angalia, uende mbele ya blue. Option za blue peke yake ndizo unaangalia. Alafu uende mahali options zake zinampeleka anywhere. Blue anaenda wapi? Aha, anyesha. Eh, hizo option zake. Anaenda huko? Simefungwa. Anaenda huko? Aha. Aha. Ina maana hizo option zingine anaenda. Uende mbele yake. Ukifika useme. Uko mbele yake aje.
nikakuuliza uko mbele yake aje? Achana na zenye umetumia. Uko mbele ya Blue aje? Enda mbele ya Blue. Anywhere, ni mbele ya Blue tu, uende hiyo gari ifike mbele ya Blue. Uko mbele ya Blue aje? Blue anafika hapo, na option gani? Blue. Blue anafika mahali umeenda na option gani? Onyesha option za Blue. Blue anafika hapo na option gani? Then he said the guessing option it's an offense. Blue anafika hapo mahali umeenda na option. Umefika hapo na option. Wewe umefika hapa na option 1. Usipai kusema option zako. Ni Blue, unaenda mbele yake. So unaenda mahali option zake zinampeleka. So ukifika unasema uko mbele yake na ile option inamleta. Oh, inamleta. Mbele yake ni option zake. Ndio. So ukijua Blue anaenda mahali na option 2. Na wewe ujue vile utafika kwa hiyo lane, utakuwa mbele yake na option 2. Option 2, si option zako. Shika. Enda mbele ya Blue. Enda mbele ya Blue. Mbele ya Blue aje? Na option 1. Enda mbele ya Blue. Uangalie Blue anaenda wapi, alafu ndio uende mbele ya. Kwa mbele yake aje? Enda mbele ya Blue. Nilikuwa right. Enda mbele ya Blue. Umeangalia options za Blue kwanza, because Blue is a question. No guesswork.